Kwa majina naitwa Grace Minayo Kambini na niko na miaka 57. Najulikana kama Mama Chipsi. Niliolewa kama wanawake wengine wanaolewa. Ikawa nimekaa miaka 9 kwa nyumba yangu bila kuona mtoto. Nikashindwa ni nini. Nilipokaa hiyo miaka yote ikawa madharau kwa upande wa bwana na mashemeji zangu wote. Wakaniingilia kwa nyumba yangu. Ikaonekana nimepata mateso. Hata chakula nikanyimwa kwa miezi 2. Nikaambia huyo nini bwana alikuwa amenioa kwa nini? Nakaa kwa mateso hivi. Nilipoenda kwa hospitali, familia ya bwana yangu hawakushughulika. Yeye pia hakuwa anashughulika kunipeleka hospitali. Mimi nikaona tu unajua kama umeolewa kama bado uko mdogo, huwezi kufikiria mengi, unafikiria tu uko kawaida. Nikaenda peke yangu na nikakosa kukua na support. Hata wakiuliza pesa ningepata wapi pesa ya kuenda juu hakuna mtu alinisupport hata kidogo. Nikawa sasa nimewacha tu hapo hivyo. Nilipita period 1 month. Kwa mwezi ya 2 nikaanza kubreed. Sasa hapo si kujua nini. Nilipoenda hospitali wakaniambia nilikuwa nimeshika mimba lakini ilikuwa nje wa nilikuwa nimeshika kwa mshipa. Sasa ndio nilifanyiwa operation kwa ajili ya hiyo. Kabla sijatoka huko nikafanyiwa operation kwa tumbo. Nikauliza huyo mwanaume, sasa hivi maisha hivi kama hivi nitakaa hivi paka lini? Akaniambia ukienda kufanyiwa operation ulikuwa unazaa. Ndio kaenda kwa operation. Nikasikia uchungu. Niliposikia uchungu hivyo akaniambia unakwama kwangu, baba yako na mama yako wamekufa. Kama wamekufa si uende kwa kaburi waambie wakufungulia kaburi uingie. Na akanitusi vibaya, hata hiyo naogopa kusema mbele yenu. Nikisikia hivyo hata kuongea kwa mtu nasikianga kama nataka kufaint. Nasikianga sina pumzi hata kidogo. Hapo nikasema acha nikuje kwanza maisha yangu ya binafsi. Nikakuja mwaka wa 2004 nikaenda kufanyia operation tena. Nikauliza hiyo operation ni ya nini? Nilikuwa na bleed na kutapika. Nikafanyiwa operation wakasema ni appendix. Sasa basi nikajua basi kwangu imeisha. Sikujua kama naweza kosa kupata mtoto. Nikaanza hii kazi yangu hii ya biashara ili nijisaidie nayo. Sasa nilipofikiria maneno mingi nikakuja nikapata pressure na sukari. Sasa nakaa kujidunga shindano asubuhi na jioni. Sasa najiuliza maisha yangu kama saa hizi, najiuliza niko wapi duniani, niko wapi? Hakuna mwenye atanipenda. Nikienda kwetu mabibi za mandugu zangu ndio wao na matusi. Kwa mama yangu watu wote walikufa. Sasa mimi nakaa sasa sina mbele wala nyuma. Nani atanisaidia? Hakuna. Nikisema niende nyumbani, naenda kwa nani? Sina mtu ule nasema naenda kwake. Mimi kama msichana naweza kuwa na shida kama hii yangu, unaweza kumdivise bila naweza kufanya. Anaweza kwenda hospitali ajue ya kwamba kama yeye ni mzazi ama kama yeye si mzazi. Hii maneno tena iko mbili. Inaweza kushika mwanaume, inaweza kushika nini? Naisha kucheka bibi. Paga muongelesho mwambie msichana yangu, nenda hospitali. Waambia bwana yako muende na yeye. Unajua naye pia vijana nyingi pia ni wagumu. Nyingi ni wagumu pia. Sasa utaambia huyo kijana nini, uambie bwana yako muende hospitali, muende mpimwe. Sasa bibi na bwana wake huyo mtakaa muongee. Hata kama mimi ningekuwa msichana vila niko na akili hivi, ningekuwa nimefanya mawaidha yangu wengine. Ningekuwa nimejaribu hii, nijaribu hii, nijaribu hii ili nione.
vile naweza kuendelea maisha yangu. Lakini miaka imekataa.